Baba. Oh yeah. Baba, mi naenda Kongo. Naenda Zambia. Napiga gia usiku mchana kwa ajili yako. Na ndio maana hata katika kupatikana mwanangu sikuwepo. Unatakiwa ujue hii ndio dunia. Umeona umefika baba yuko. Lakini leo nimerudi. Nimerudi. Mama Abdi. Abdi. Ina maana simu yako huisikii au vipi? Mamsikia mamako. Umeona? Agri yake jinsi ilivyo. Simu ya mkononi anaika mezani. Anapishana na madili hii. Basi, hebu tulia kidogo. Ay ay ay. Lackness. Yani wewe umeshamchoka dakika mbili tu. Mme wangu, naomba nimtangulize Mungu kwa hili. Mimi hii message hainihusu kabisa. Na hii namba sitambui kabisa mimi. Naomba hiyo simu. Leta simu. Niambie na hii amekosea. Niambie na hiyo uitambui. Nimeipata ndoa yangu. Sijawahi kuisaliti. Hata siku moja. Sio kweli. Kwa vile tuliapa. Kifo ndio utengano wetu. Sitokuacha. Ila naomba nikujuze tu. Waswahili wanasema kuanza upya sio ujinga. Siwezi kukuacha hai. Ah.
kwa hili. Nitasimama kama shahidi mbele ya Jamhuri ya Muungano ili haki itendeke. Uko sahihi. Mwanzo kipindi nafanya maamuzi nilijiona jemedali. Nilijiona hodali. Lakini sasa najiona mpumbavu niliopumbaa mwili na akili. Jamhuri inapaswa kunihukumu. Au na haja ya kupiga yowe. Nimemuua mwanangu. Wacha tu nihukumiwe. Naomba sema. Nikumbushe namba za polisi. Para chini.